Kuna mtu mwingine mjinga tu, mtu ambaye ana kichwa baya, ana akili baya, ananitumia message ati nimwombee ati biashara yake iko chini. Wewe ni mtu mjinga. Kama wewe ni mshirika wangu nisikuone kanisani tena. Tafuta kanisa nyingine uingie ya uganga uganga. You can't talk about business now, watu wanakufa. You can't talk about business wakati everything is locked down. Hiyo text tumia polisi wakupatie security. Wewe siniambia mambo ya biashara saa hizi wakati watu wanakufa, wakati moto inaendelea kuchamuka. Badala ya kuniambia tuwabeja, afadhali huyo amesema ani join. Afadhali huyo. Wewe unanitumia simu yangu ati ati Apostle, naomba nikumbuke biashara yangu imeenda chini, na kama una kitu unitumie. Wewe mtu mkigumuno, wewe mtu mjinga sana. Tafuta watu wako. Kama wewe ni mshirika wangu, hama hata unahama wapi na kanisa zilifungwa, wewe si mshirika wangu mimi. Wewe ni mshirika wa corona. Wewe sikuniambia saa hii, mimi niko hapa mwenyewe msituni huko. Sikia vile ninakohoa. Hii upepo ni